So guys, sisi kama houseboy wa Nairobi, jamani tungeomba hawa masonko wetu one thing. We can beg you one thing. Tafadhali tumechoka huku jo, tumechoka. Hawa mameindi wenzetu amuwafungurie jamani. Mtu amegonga miezi 4 ni kunyonga tu. Mnataka tufanye nini jamani? Kindly make sure atletu umewaachilia jamani. Pia yeye ni mtu by the way. Pia mimi ni mtu sahi.